Nilipata kuwa na makala ya mmoja katika mashehe. Naam. Akizungumzia swala la Arafa akasema katika yale mavutano kwamba kufunga tunafunga Arafa moja dunia nzima au kila watu wawe na Arafa yao. Naam. Huyu bwana alitoa makala akasema laiti kama itakuwa Arafa ni moja dunia nzima. Mbona Arafa ilikuwepo kabla ya kufaradhishwa ibada ya Hija? Naam. Sahi. Mtume alikuwa akifunga mwezi 9. Maneno haya yalikuwepo na niliona katika makala. Naam. Katika sheria tunaposoma wametutofautishia kati ya ibada na ada. Allahu Akbar. Ibada ina kijulisho chake. Naam. Nacho ni nia. Ili iwe ibada lazima kuwe na nia. Sahi. Sasa kama tutasema funga hii wanaoisema linafridh ilikuwepo na imethibiti, tufanye hivyo. Ilikuwepo na imethibiti. Nia yake ilikuwa nini? Sahi. Na ilikuwa inaitwaje? Unaposema ilikuwepo, ilikuwepo. Nia ni nini wakati huo kabla ya kufaradhishwa Hija? Ilikuwa inaitwaje? Na nia ilikuwa nia yake unafunga nini? Hii inakuwa sawa sawa. Lakini leo tunaposema funga ya Arafa imeainishwa kabisa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mtu anayojua ninachokifunga ni funga ya siku ya Arafa. Na. Kwa hiyo masuala ya kutofautiana muandamo tofautishe tuamue kuiamisha funga ya Arafa. Na. Maana yake tutakuwa hatujazitendea haki hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Inawezekana ikawa ni mwezi 9, lakini mwezi 9 kinamna gani? Mwezi 9 upi? Mwezi 9 upi? Na. Mara nyingi mimi nakuwa flexible. Na. Nakubali ikhtilafu kwa sababu wanawachuoni washasema katika kanuni za kisheria la yunkaru mukhtalafun fihi. Na. Wa innama yunkaru mujma'un alayhi. Halipingwi jambo ambalo ndani yake kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni. Kinachopingwa ni jambo ambalo wamekubaliana wanasheria kwamba hili silo. Mimi niko flexible na naheshimu kanuni za kisheria. Lakini tunazungumzia kama utataka kutuleta ndugu yangu katika Arafa, basi lazima turudi katika asili. Sahi. Turudi katika asili. Funga ya Arafa. Huwa ninasema tutazame vitu vya kiufundi vilivyojaa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Siyamu. Naam. Yaumi. Naam. Arafa. Usimalize hadithi, simama hapo. Naam. Siyamu. Yaumi. Arafa. Hapa ndani kiufundi kuna idhafa mbili. Tunapokuja kuitafsiri hadithi tuwe tayari kugundua idhafa nini inaleta katika mlango wa tafsiri katika maneno. Sahi. Tukisoma grama, idhafa inapokuja inafidisha moja ya mambo mawili. Sahi. Imma ta'arufan wa imma takhassusan. Imma kitu hicho kilichofanyiwa idhafa kinahusishwa na hicho kilichofanyiwa kilichogemezwa au kinatambulishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam funga ameidhifia na siku moja. Siyamu yaumi. Kwa hiyo hilo utakao pigia mstari. Naam. Funga yenyewe ya Arafa kumbe inahusiana na siku. Sehemu ya kwanza. Naam. Ndio hadithi ilivyokuja. Sahihi. Funga yenyewe inahusiana na siku. Naam. Sasa baada ya kuijua funga inahusiana na siku, tuitafute siku hii ni siku gani? Sahi. Kwa sababu tushajua siyamu yaumi, hadithi imekuja hivyo. Lakini hii siku yenyewe nayo imekuja ikafanywa idhafa katika neno Arafa. Allahu Akbar. Kwa hiyo funga inahusika na siku. Hii funga yenyewe. Naam. Ina uhusiano na siku. Naam. Hii inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa hesabu za mikono. Sahi. Akaamua jambo alihusishe moja kwa moja na siku. Allahu Akbar. Si tarehe.
sijaiona hadithi inayozungumzia funga ya Arafa. Hadithi, nirudia. Hadithi inayozungumzia funga ya Arafa imetajia mwezi tisa. Hadithi hiyo sijaiona. Halafu siku ikaja ikahusishwa moja kwa moja na Arafa. Takhasusan idhafa ya kwanza, taarufan idhafa ya pili. Allahu Akbar. Funga inahusiana na siku. Alafu isiku mtume akaitambulisha. Kwa idhafa ya kwanza imekuja kufanya kazi ya takhasus, na idhafa ya pili imekuja kufanya kazi ya taaruf. Funga inahusika na siku. Siku imefahamishwa, siku hii ni ya Arafa. Lakini masikitiko yangu mimi kwenye hili ni sehemu moja. Wa mara nyingi wanatoa mfano huu ufuatao. Kavunjika mtu mguu. Tumejiwa na madaktari wawili. Amekuja daktari professional wa matatizo ya matumbo ya kina mama. Daktari huyu anasema baada ya uchunguzi wake wa kidaktari na vipimo vyake, anasema mgonjwa huyu hawezi kupona, mguu tu ukate. Akaja daktari mwingine bingwa, yeye ni professional wa mambo ya mifupa. Akautazama mguu akasema mguu unapona bila ya kuukata. Kitaalamu tunatakiwa tumfuate nani hapo? Daktari wa matumbo? Wote ni madaktari hapo. Daktari wa tumbo au ni daktari wa mifupa? Wa mifupa. Na ndiko tulikofeli Waislamu. Suala hili ni suala la kisheria. Lazima arejee kwa nani? Wanasheria. Wanasheria wanasemaje? Leo tunao wanasheria kadhaa ulimwenguni wanalizungumzia hili jambo kwamba halina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Anakuja mtaalamu wa aliyesomea masala ya dawa, anasema kuna ikhtilafu. Anatoa vitabu. Nidhamu hii katika sheria hakuna. Fundi basikeli kweli ni fundi, lakini fundi basikeli anakwenda kukagua injini ya gari, anatoa maelezo kwenye injini ya gari? Ndiko tulikofeli Waislamu. Sheikh Jadu Haq, Ali Jadu Haq, aliwahi kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Azhar. Naam. Ametoa makala kuhusu hili. Sahihi. Na akazungumza hakuna ikhtilafu katika hili. Sikwambii Tanzania ni wasomi wangapi wana sheria ambao washalizungumzia hili. Lakini anakuja mtu ambaye labda amespecialize katika lugha, anataka kuwabadili watu. Nirudi kwa kusema Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama pale viwanjani.